We, kumetulia long time bro. Mimi si mgoso lakini nime come through to make that grammatical correct. Mwanaume ni effort lakini vile God who move, I say ndume ndio movement. Nimekuja kundume nice atmosphere. Validation yangu iko already defined na mwenye creation. Niki move naenda either na speed au na utulivu. Pepo zinatambua I'm the God print. So nikifanya vitu it's the God pioneer. Excuse my godfidence. Usi confuse humility na oppression. Kama Yesu I am that I am. I repeat I am that I am. My alpha ndiye my omega. I don't just say it, I walk the walk. Utadhani mi tausi bra. I'm the eagle. Christ who supine, shetani ana lose focus. Sema mesmerize, lakini jaribu God my army of defense. Ana redefine hell. Kumbu kumbu la torati. Kumbe hell si heads. I move in silence. Ukisikia nikipiga mayoe. Hiyo ni kitabu, hiyo ni wimbo, hiyo ni Biblia, hiyo ni spirit's impact. Mini bride, I'm the pride of God. Son of God, I'm a God. Fearfully and wonderfully molded. Complex, I'm not complicated, I'm divinely mysterious. Ukisikia God ndani yangu tadhani personality disorder. Ndwele, I'm sorry, in his name I can do all things. Call it multifaceted image of God. Mwah, chef's kiss, praise to God. Glory ni kwake, wacha nitulie. Mwanamke mwema ujenga pia mwanaume msi. Mimi ninajenga God anandumenize generations. Gonga kifua eka peace sign. Hakuna time ya kuambia shetani peace out. Fuata peace now.